tuhakikishe ingine iko hapa Tharaka nini na siwa ipate mahali pa kuingia. Hiyo ni sawa sawa. Pia tuendelee kuboresha hii mambo ya kahawa na chai vile tumeboresha. Sasa wakulima wa chai wanaenda kupata bonus ya juu zaidi hawaipata tena. Ya juu zaidi wakulima wa chai hawa wako hapa. Na kahawa tuboreshe, we clean the societies. Shida ile iko Tharaka Nithi ni uporaji kwa masociety hapa. Hiyo tunataka kuclean hapa kujua wakulima wapate nini? Wapate pesa. Saa hii pesa ya mbolea ya kahawa iko chini, serikali inalipia 40%, unalipa 60%. Take advantage uende uchukue hiyo mbolea ulime. Sawa sawa? Pia tukashangaa Tharaka Nithi peke yake ndio haina NCTB. Kenya nzima kuna kaunti hata siko na NCTB 3. Hata 3. Can you imagine? Kenya mzima kuna kaunti ziko na NCD store 3 na 4, Tharaka Nithi haina hata moja. Hiyo tunahakikisha tunajenga ya kutosha, hata si moja. Si moja. Si ndio? Si mimi niko hapo? Si niko hapo? Na mama yuko hapo. Kwa hivyo mimi nakuchukua muda zaidi kwa sababu siku ni ndefu. Nataka nione kama umeshika salamu za asimio. Ndio nishike niite mama. Sawa sawa, nione. Ukisema asimio mnasema nini? Inawezekana. Inawezekana ni kumaanisha haya yote mahitaji yetu yanaweza kushughulikiwa tukishikana pamoja, inawezekana. Wale wengine wanawaambia kazi ni kazi. Ati hata kazi ya wizi ni kazi. Kazi ya uporaji ni kazi. Kazi ya kunyang'anya watu vitu yao ni kazi. Hawapei matarajio. Hawapei matarajio ya kesho. They are not giving you hope. Aambia kazi ni kazi, alafu anakuletea kitu naita wiruba. Kama mtoto akimaliza shule form 4 unampatia wiruba. Wacha hiyo. Mtoto akimaliza university ati gift ya kwanza ni wiruba. Shwali. Shwali. Hiyo tunaweza enda mbele namna hiyo? Hapana, tukataa hiyo umoi hiyo. Hiyo ni policy zile za moi. Atukaa hivyo hivyo. Tuo umekalia usumari, kaa hivyo hivyo. Hapana. Kwa hiyo wacha nisikie kama umeshika. Asimio! Asimio! Asimio huku! Haki kwa kina mama! Ajira kwa vijana! Maendeleo kina eneo la Kenya! Asanteni sana, sasa mchukue makofi tuite mama. Tuite mama afike, atambia vijana asalimiane. Huyo kijana Mugambi. Huyo kijana Mugambi amekuja amechelewa kidogo, ndio candidate wetu wa Jubilee wa Senate. Sawa sawa. Asante sana kwa vile muda umeenda. Mimi nitawasalimia chogoli ya mjambo. Mjambo tena. Huyu ndiye super senator kijana mchapakazi Mugambi. Mungu awabariki sana. Haya, makofi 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 mama akifika hapa, makofi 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 makofi. Mikono juu, mikono juu, mikono juu na makofi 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 makofi. Karibu mama. Karibu mama. Ukiwa na mama na baba watoto watashiba. Si ndio? Ukiwa na mama na baba watoto watashiba. Asante sana. Mjiunge nasi katika azimio la umoja. Tumekuja kwa unyenyekevu kuomba kura zenu na kumletea habari ya azimio. Na uniulize ni kwa nini tuko azimio. Tuko azimio sababu imeletea Wakenya matumaini ya kwamba maisha yako inaweza badilika kuwa mema kushinda vile ilivyo leo. Kuelewa ya kwamba
Leo watu wanataabika na mambo ya hospitali, familia inaweza kuwa maskini kwa sababu ya mtu mmoja kugonjeka. Katika Azimio, kinara wetu Raila Amolo Odinga anasema hakuna Mkenya hatapata matibabu, awe maskini, awe mtu ako na pesa. Iko baba kia. Azimio! Azimio! Nikuelezea ya kwamba mambo ya matibabu utakuwa umeangaliwa sawa sawa. Mambo ya elimu, watoto wote wa maskini, wa watu wako na pesa, wote watasoma sawa sawa. Jambo la tatu, wale maskini wa mwisho, wale tulieni, wale hawawezi hata kujinunulia chakula, kila familia itakuwa inapewa shilingi 6,000 kila mwezi angalau wakati. Lakini hiyo mambo yote haiwezekani tukiwa na ufisadi. Serikali ya baba itapambana na ufisadi vilivyo. Ukiniona hapo na uone pita Munya na wenzetu wengine, utajua tutapambana na ufisadi. Mimi na Munya hatucheki na hatuchezi masaa ya kazi. Kura ni kitu ya kuomba na kusikizana, sio kitu ya kupigia nduru au kupigana. Hakuna mtu anaweza toa kura yako kwa mfuko kinguvu. Lazima akuelezee kisha utoe uamuzi. Na ndio nashindwa, kwani iko mtu hajui hivyo? Ukiona mtu ako na ukora au anatumana ukora, akikalia kiti atakuwa mkora na atakukora. Ukiona watu hawana utulivu, ujue hao si watu mnaweza enda safari na wao. Sisi tunataka heshima kwa kila mtu, na tunasema heshima si utumwa. Tunataka hata wale tutakaowashinda, sababu lazima tuwashinde, wakae kwa heshima. Tunataka wale tutashinda waishi kwa heshima baada ya kushindwa, na wale tutashinda tukalie viti kwa heshima. Mambo ya duru, mambo ya kurukaruka, hiyo tuache. Hii ni mambo ya kusikizana. Na mtu akikutuma kazi haieleweka, mwambie aifanye. Kama uko na pesa, badala ya kutuma vijana, ingia wewe. Kuja unipokonye microphone. Ambayo hatufanyi. Siwezi kukutuma ukachapue. Kama ni kuchapua, ni chapue ni kuonyesha vile watu wanachapua. Vijana na muomba, muache kuwa watumwa wa mabwenyenye wako na pesa. Unakombolewa 100 kufanya kazi ya utoto. Na yule anakukomboa ako na watoto angetuma hiyo kazi. Lakini watoto wake anaona ni wangwana, hawezi kuenda hiyo kazi. Watu wetu, hata kama una pesa, iko siku Mungu atakubariki akimbio ikinyorosha hii nchi upate pesa yako, uache kukombolewa. Hapa. Sasa wacha nikuambie maneno ya baba. Ni kwa nini nikubali kuungana na baba? Ukiangalia historia yake, maisha yake yote amepigania haki ya Mkenya. Awe ndani ya serikali, awe nje, hakuna tofauti. Na hapo tunakaribiana, sababu matakarua awe ndani ya serikali, awe nje, kama sasa hajasahau Mkenya. Sauti yangu unaendelea kuisikia nikikutetea. Kwa hivyo niliona baba ni mtu anapenda nchi, anapenda Wakenya. Jambo lingine, kila wakati nchi ikiharibika,
baba anafikiria Mkenya. Na ndio umiliona wakisalimia na Uhuru Kenyatta, sababu alitaka nchi itulie tuweze kuendelea. Sasa andoito medwe ngeturasedia onge kwa kozo atuere aturoere modo neona netie kuerutera ona kibakia giuka kuoya kitete wawugira kibake tosa kenya yote gete kirau modo werutere ogu onagwa akadio na mbere na mututetera ni atia onge turenda. Farasi ni moja na farasi ni Azimio, kinara wake ni Raila Amolo Odinga. Mimi na wachallenge wapinzani wetu, mtu asimame atuambie mambo tatu ya muhimu ile ingefanya tuende pande nyingine. Kuahidi ni rahisi, mambo ya mdomo ni rahisi, lakini vitendo ni vigumu. Watu wangu, huwezi ukachinja binadamu umuelewe roho yake iko aje. Unaangalia vitendo. Na ndio nimekuambia ukiona ukora unajua eone mbale ukora. Nikwanyita nira. Ukiona watulivu yone mbale ya kutulia. Na ya mibango. Sasa nasema vitendo ya Raila Amolo Odinga imetuonyesha na tupikiria. Kwa hivyo akikalia tunajua hata tusahau. Mimi nasema wale wengine vitendo gani? Kila mahali unapitia miduru ya ufisadi, hiyo ni vitendo. Hatuwezi kuchagua mtu ati sababu amekasirika, si hata sisi tumekasirika na jaa. Hatuwezi kuchagua mtu ati aliambiwa, hata sisi tumeambiwa. Kwanza 2013 nilikuja nikamuomba kura hapa, mulinipatia. Wanasiasa hakuna mtu haambiwi. Wale wote wamesimama hapa, iko mtu mwambia mtamnyima kwere watekubewa dweterere na atetezi dukale mzigo wabe. Dunia haijaisha. Kama uliahidiwa, gojea wakati wa Mungu, na kama hujabarikiwa unaweza zeeka bila kupewa. Unaweza zeeka bila kupewa. Tumekubaliana? Hiyo ndiyo nasema sababu za kuchagua mtu ni uadilifu wa hiyo mtu. Na mimi nimemwelezea juu ya Raila Amolo Odinga, uadilifu wake unaelewa ni mtu anawafikiria. Kwa hivyo challenge kwa wapinzani wetu, wacha mambo ya duru, wacha mambo ya kuchafua mikutano, usasera. Hawa watu ni werevu. Mukame nyelewa na ekatia. Watu wataelewa ni nani watachagua. Na namuomba, namuomba mufikirie hiyo maneno. Hata wewe mmoja au wawili haujanisikia vizuri, lala na hiyo maneno. Sisi ni watu wa kutulia. Tumekuja kupanda leo, tutakuja kunyunyusa maji, tutapalilia, tutafanya chochote, kisha tuje kuvuna. Idwe tuwe murasie mwe otateraga. Tutakuja kila siku mpaka tuone Mount Kenya yote tumeongea na sauti moja, na hiyo sauti itakuwa ni Azimio la Umoja. Tena niwaelezee ndugu zangu, umeona tayari na serikali ya Raila Amolo Odinga bado kubuniwa, itabuniwa miezi tukichaguana. Ameelezea bila kuficha hadharani ya kwamba ile kazi Munya ameshikilia ya kilimo bado ndiye atapewa na akaongezewa biashara. Agriculture and trade. Sisi watu wa Mount Kenya ni wakulima, na kilimo inaenda pamoja na biashara, sababu unalima na unaenda kwa soko. Mambo yetu yote itaangaliwa na kijana wetu Munya. Kwa hivyo tumeshikiliwa na Kenya itashikiliwa. Munya ni mchapakazi. Ameingia kwa kilimo juzi juzi. Majani chai amenyorosha. Kahawa amenyorosha. Hata miraa, hata kila kitu anaendelea kuchukua hatua za kunyorosha. Amemwambia hapa ataungana na watu wa Tharaka Nthi. Ndivyo aone mambo ya maziwa amefanya nini. Mimi mwenyewe nimechaguliwa mgombea mwenza.
na nimeambiwa mambo ya haki na katiba itakuwa kwangu. Unaona mata akiwa hapo kama haki yako inaweza dhulumiwa. Tutakuchunga sawa sawa na tuchunge Wakenya wote sawa sawa. Kwa hivyo tuko na share watu wa Mount Kenya kwa hii serikali. Na serikali ya baba kila eneo.